unajua kikwetu iko same sijui kama kikwa kale iko nasema mm-hmm. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Hii mikutano nafanya ya cabinet. Kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya. Mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs nimeenda mpaka pwani. Hii hapana mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali. Na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwisho inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale ya Damaravini, niende mpaka Kaparatojo, nikuje Kaparanet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa stand down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo. Hiyo siku nimekuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church. Wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja.